Na Josh, kama ulivyosema ni kweli, nipo katika eneo bunge hili la Magarini na kituo kile cha kujumuisha na kuhesabia kura cha Mapimo Vocational Training Center, ambapo shughuli hiyo inatarajiwa kuanza wakati wowote kuanzia sasa, manake walikuwa wanasubiri kuletwa kwa zile ballot boxes kutoka kwa vituo 193 ambavyo shughuli ya kupiga kura ilitendeka siku hii ya leo. Umeuliza ilikuwa namna gani siku hii ya leo, na ni siku ambayo ilishuhudia utulivu wa aina yake katika maeneo mengi, tofauti na maeneo ambayo yalishuhudia wingi wa wale ambao ni wapiga kura kukishuhudiwa purukushani. Lakini kuna kitu ambacho kimoja tulishuhudia wakati ambapo tulikuwa tunafuatilia, ni pamoja na kujipata katika uchache wa wapiga kura kujitokeza katika vituo mbalimbali. Lakini kitu ambacho nilifahamu na katika eneo hili la Magarini ni kwamba ni eneo bunge ambalo ni kubwa zaidi, lina wingi wa ukubwa wa ardhi, lakini uchache wa wale ambao ni wananchi. Hivyo basi wapiga kura kidogo wakawa idadi yake ipo chini kiasi, maana ukilinganisha kwingine ni kwamba wapiga kura katika eneo bunge hili ni 80,118 ambao wamesajiliwa kuwa wapiga kura. Katika uchaguzi uliopita ni takriban 22,000 ambao walijitokeza kupiga kura katika uchaguzi huo, na hivyo hiyo ni jambo moja ambayo imechangia kuwepo mahali tulipo siku hii leo. Lakini pia bali na kule kuendelea kwa shughuli hiyo pasipokuwa na mushkili, pia kuna maeneo ambayo pia yalishuhudia purukushani za aina yake, ukiwemo Kaangoni ambako pia yule ni mwaniaji wa DC pia alikuwa anapiga kura. Mmoja wa wabunge wa eneo hilo Kilifi South alijipata kule, na baadaye kukawa kuna vurugu na wananchi wakamfukuza hata kutoka katika kituo ambacho kilikuwa kinapigiwa kura. Lakini kwa jumla eneo bunge hili la Magarini na vituo vyake vya kupigia kura, hali ilikwenda kwa njia ambayo ni shwari, na kama Brian anavyokuonyesha moja kwa moja ni kwamba unapoona wapo set kuhakikisha kwamba wanaanza kupiga shughuli ya kujumuisha zile kura. Tulizungumza awali na Mwafondo ambaye ni afisa msimamizi wa shughuli za uchaguzi katika kituo hiki, akatueleza kwamba shughuli hiyo huenda ikakamilika usiku wa leo mida ya saa 9, lakini kile ambacho kitawafanya kuchukua muda mrefu ni kwa kuwa baadhi ya maeneo ya kupigia kura na vituo vyake vilikuwa mbali zaidi, na ni sharti kuanza kusubiria wafikishe zile ballot boxes kisha waanze kujumuisha. Lakini ni kitu ambacho tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza jinsi shughuli inavyokwenda. Labda nikwambie usalama umeimarishwa maradufu jioni ya leo kuhakikisha kwamba hamna purukushani yote na hamna usalama ambao umetatizika, manake yalikuwepo madai awali jana na leo kuhusiana na wahuni ambao walidaiwa kusafirisha, japo wale wasimamizi wa usalama katika eneo hili walihakikishia wananchi na wapiga kura kuwa mambo yatakuwa shwari. Lakini kutoka upande huu ndipo nitahakikisha kwamba tunakujuza mimi na Brian kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa ninakuvusha moja kwa moja mpaka kule Malava, ambapo mwanahabari wetu Apollo Kamau yupo kukujuza yale ambayo yanaendelea. Apollo, kipaza sauti kipo kwako sasa.